hapa sote tusimame kwa maombi. Our first item in the program Thank you.
Thank you.
huko ndani. Kubali. Yeah, sure. Si mimi nikataza nisipandawa tu. Chukua hii shoti hizo basi. Kuna wanakuanga ile. Kama live. Wana bendi. Tuelekee kwa stage moja kwa moja. Niko na kazi kubwa kule. You are only seven minutes to reach the stadium. Kimia. Yeah.
like you were not supposed to get in there. Wait, I'm talking to you.